unajua mimi Tuesday nikimaliza hapo utembea na ndugu wangu number 4. Si kukuona walai. Ndio nimefanya nikatupa. Iko na sukari kwanza ukiipika ndio iko na sukari zaidi. Nitakuletea kesho. Siko tu kwa kaneti tu bado vile nimebeba. Wewe umekula unaweza kuharibia tumbo. Sitaki kunaona. Sukari inaongeza unaona. Joy jua. Lakini ndio unatembea kwa barabara. Unaweza kuwasili. Unaona si mzuri. Na mtu kama zili bwana hata complain juu una mwili una. Wewe sema tu. Nikutolee hii. Kama unajua nini? Hii mashini ukitonga huko alafu ikose kunini, ukose kupika kazi hii. Inachunga nguo. Kumbe unajua. Inachunga nguo mangauzi, mawanini zinabaki pale. Unajua nini?
chafu sana. Sijawahi kujua. Unajua sasa hii siani hakuna vile naweza clean huko ndani. Ah ah. Yeah. Si nafikiri kitu nitakana weka kwa ile kichungu yake ile nitaka unatoanga. Inaekanga? Kumbe inawekwa paka ndani huko inakuwa na chafu. Sijui kichungu imeraruka sijui. Check for all of that.